Bwana, tupo ndani ya Milano na unajua Milano ipo na historia yake. Kama vipi railway station kubwa hapa ya Milano, lakini unajua Milano pia ina historia yake. Milano miaka 400 iliyopita hapa kulikuwa na tribe fulani ambayo ilikuwa kijiita Kialti. Wale jamaa ndo waligundua Milano, lakini hapo kuna story yake. Lakini unajua kama vipi wewe nenda uka Google pale, afanya mambo yako, check historia yote kamili kama vipi. Alafu kuna baadhi ya washikaji hapa, kuna Wakenya kibao kama vipi. Unajua Milano, bwana, beautiful city kama unavyoona. Milano nzuri inapendeza. We acha nikuonyeshe mitaa ya Milano, alafu baadaye nikukupia story zaidi. Tupo hapa hivi tunapiga story. So kama vipi unajua habari za mitaa, waga tunaletea habari ambazo zinaeleweka, habari ambazo zinafunza, mambo mengi kama kawa, unajua. So mambo vipi, nakuaje BMG? Mambo vipi bro? Wazee niko poa, inakuaje bro? Mambo fresh sio? Mimi sina neno kabisa, nashukuru. Wazi. Hebu jitambulishe, waeleze vipi, ni vipi wewe unaitwa nani na unatoka Kenya upande gani? Okay, mimi naitwa Baraka. Okay. Baraka Mursal Garama, BMG. Yes, mm-hmm. Natokea sehemu za Mnarani, Mamtoni, California pale. Wazi. Yeah. Hiyo. So California kule kama vipi? Yeah. Wazi. Tuambie. So Milano hapa, Milano una kama miaka ngapi hapa Milano? Milano niko na kama miaka mitatu ambao tuseme na miezi kadhaa hivi. Okay. Yeah. Na unaonaje maisha huko Milano? Naweza sema so far so good yani. Okay. Maraka mwenye unang'aa, maraka tunakuona unang'aa. Kwa hivyo unaonekana mambo si mabaya au si? Eh, mambo si mabaya kwa sasa, lakini naweza sema mahali popote ambapo utakuwa unaingia kama wewe ni mgeni. Aha. Obviously lazima upate challenges. Wazi. Alafu ndio uingie kwenye hiyo rhythm, hiyo system. Wazi. Tuambie. So wewe huku unapiga makazi, unafanya mitikasi gani Milano hii? Mimi nafanya kazi kama security officer. Ah, okay. Yeah, kwa kampuni fulani, kwa ofisi fulani hapa Milano ambazo nimeziweka kwa mabano. Uh-huh. Kwa sababu ya privacy. Yeah, niko hapo tu. Kwa hizo ofisi. Ah, okay, safi sana bana. So watu wengi wanakujua BMG kutoka Kenya na unajua uko na mafans wengi sana. Watu wengine wanafikiria kama pengine umeacha mziki hivi, maanake ni kitambo pengine hawajasikia au kifuatilia mambo na mziki nini. Unawaambiaje kuhusu mziki? Mziki naweza sema tu kitu kimoja, mziki ni kama uchawi. Ah. Sisi kikwetu, sisi wa mijikeni tunasema mziki ni kama uchawi. Ukiingia okay, kwa uchawi huwezi toka. Ni kweli. Ndio mziki sasa ulivyo. Mtu yote ambaye alionja utamu wa mziki, yes, sidhani kama anaweza acha. Hata pengine hata kuwa anasikika hayuko kwa airwave. Mm-hmm. Lakini huku chini huku kuna mambo anafanya. Kama mimi sasa nasema pengine watu hawajasikia mziki wangu ambao nimefanya recently. Okay. Lakini kuna ngoma nyingi ambazo ziko chini na rekodi nikiweka. Kuna by the way kuna audio hata niliachia like 6 months, 7 months back. Okay. Kabla iko road sema hata mwaka. Bila video lakini. Bila video niliacha tu audio. Na nilikuwa nikiziachia kwa YouTube kama audios tu bila promo. Yaani nilikuwa nazieka tu pale kuzihifadhi. Yeah, lakini kuna video nyingine moja ambayo nimefanya tu hivi kupromote pia wale wenzangu ambao uko kule Kenya. Uh-huh. Yeah, ama video producer ambao ndo wanainukia. Kwa ufupi bado unafuatilia mambo na music? Kabisa.
wazi. So okay. So tuambie haswa wajua kwa wakati na huu na watu wanababaika sana na ile jambo la corona ama corona inatupeleka ndivyo sivyo. Wewe unawaambia ama inakupeleka vipi kimaisha kimaisha yako? Mimi nasema venye kuhusu corona mimi nasema haijanitikisa kwa sababu haijanitikisa vile kwa sababu ya sikufuatilizia venye yani nasema sikufuata venye media ilikuwa inasema. Yaani hapo ndo kulikuwa kuna ile peace of mind yani kwa sababu sitaki kujua chenye kina happen naishi tu maisha. Unaendeleza the moment maisha. Nikisikiliza nikifuatilizia nitapata headache. Lakini maisha utaanza kuwa negative. Kila kitu kiko negative. Ah kwa hivyo inatekana ujifanye kama ambaye hujui kwamba kuna corona. Kabisa ujifanye kama ambaye hakuna hiyo kitu ina exist. You live your life yani at the in present yani. Ah okay. Yeah. Ni strategic nzuri by the way. Kuna baadhi ya nyimbo zako ambazo nilizicheki zina video kali kali sana na niliziona wakati huo niliona pia ulikuwa na hatua fulani ya ya ma interview Kenya kule. Mm-hmm. Hebu tuambie ilikuwaje? Mbona iliku, ulienda alafu baadaye ukazima ghafla? Kwa sababu naona music industry ya Kenya apart from hata kama wewe una ni tuseme wewe unafanya muziki kama biashara kwa sababu muziki kama biashara lazima uinvest alafu usubirie returns ambao ndo kama tuseme profits lakini muziki wa Kenya uko tofauti kwa sababu kuna wenye ambao wana invest na baada hivyo wanakuwa sijui nitumie lugha nyingine chafu sana hawapati faida inabidi ikifikia certain time wanazuia kwanza kidogo waangalie kwa sababu wameinvest time pesa na hakuna yani prof unapata so inakuwa vigumu inakuwa vigumu mtu pengine kujiendeleza inabidi waachane tu lakini ndio hivyo watu wengi sana sio peke yako watu wengi sana wanalia kulingana na na hiyo process ya promotion ya Kenya inakuwa ni vigumu sana mtu kupata chance kuonekana vizuri kuna wengine wana bana sema kweli umeshabaniwa okay yani nilisema okay kubaniwa nasema ni akili yangu ilinambia hivyo kwa sababu tulivyokuwa tumekula deal mwenzangu haku respond as per hiyo deal ambayo tulikuwa tumekula so mimi nika respond mwanzo alafu wao hawafanyi venye ambavyo tumeongea yani chini ambao tumesign tumeandikishana unaona hiyo sasa hiyo ndio linibo kabisa kwa sababu wengi ambao walikuwa tunafanya ma presenter wengi wa Kenya ambao walikuwa wanafanya nao kazi unaweza lipa ufanywe promo lakini bado hivyo hivyo wao wazimetinga ambao si fresh unabidi watu wengine unaregeshwa nyuma kimaendeleo si poa eh bwana turudi hapa kwa corona hapa BMG eh bwana huyu jamaa ana lecture kali sana ku kuhusu coronavirus. Ye mwenyewe mwanzo hajadungwa sindano hapa alipo. Ama umeshadungwa? Wanasema kwamba hivyo huku Ulaya wanasema kwamba ni privacy. Inaitwa ni kuna vitu ambavyo huwezi viongea onea, huwezi viongea kwa public yani. Na ni kweli, ni kweli. Wajua mambo ya maradhi waya na kwa private sana eh. Kabisa. Haswa hapa Ulaya. So hebu tuambie wewe unaona vipi? Manake tumeona kuna watu wengi sana hata hapa Italy ambao wanasijua wanawaita no vax. Hawa jamaa hawataki no vaccine. Hawataki kudungwa sindano. Wewe kiupande wako hebu tuelezee kiupande wako unasemaje? Mimi nasema hiyo hainihusu kwa sababu hizo vitu by the way nasikia kwa raia wenzangu. Okay. Sifuatilizii yani sifatilizi hizo vitu zote ambazo zinaongelewa kwa magazeti, kwa TV, sijui kwa radio. Sifatilizi. So naweza sema mimi niko neutral. Siwezi yani kwa ufupi yani kuna kitu ambacho mimi yani nilisema baada ya kwamba nime wake up kutoka kwa hii ndoto ambayo ilikuwa niko nayo ya maisha. Siwezi peana mwili wangu mtu au na control naweza sema. Kwa hivyo haujadungwa sindano. Si. Haunaga. Na wala sina intention ya kwamba naweza dungwa. Kwa sababu ndio kama nilivyotangulia kusema kwamba siwezi peana mwili wangu mtu wa control venye anataka kwa sababu najua chenye ambacho kiko chini ya hizo sindano. Sasa na hizo sheria ambazo wanatuwekea sana hapa Italy ambapo mpaka kuingia dukani ama kuingia kwa supermarket kuingia ama kuna mahali kwingi sana huwezi ingia bila hii green pass. Wewe una vipi mpaka upitie huko upenye huko?
Narudia tena kwa pointi yangu kutoka kule mwanzo. Ukithink positive, kila kitu kitakuwa positive. Vinyambovu unataka wewe situation hiyo inakuwa hivyo. Ukifikiria kukuwa negative kwamba ah mimi nitashikwa, mimi sijui nitada. Hivyo hivyo ndo reality yako inakuja. Kwa sababu mimi sifikirii kwamba sijui kuna mtu anaweza nizuia. Akini zuia sawa, mimi sihitaji hiyo. Wakiniambia sijui nisiende cinema, mimi sihitaji cinema. Mwanzo hata siangalii movie. Ah, wakiniambia sijui niende nikacheze mpira, nakimbia mwenyewe msituni peke yangu, mazoezi ya kivyangu. Wakiniambia sijui hutaki kwa nini kupanda train, na apeleka gari yangu mwenyewe. Sasa wajua na wahepa tu hapo, shida iko wapi? Labda waje waseme kwamba basi usitoke kwa nyumba yako bila hasa, hapo itakuwa sasa ni vita sasa, kwa sababu haja muhimu ni kuwa na msimamo wenyewe. Wajua hii sindano ya coronavirus, wajua ni kwamba watu wengi hawataka kudunga kwa sababu wanasema hawaje ni madhara gani wanaweza pata mbeleni. Kwa hivyo ni vizuri, wajua ni vizuri kuwa na msimamo. Kwa hivyo mimi naheshimu msimamo wako. By the way, mimi nimeshadunga sindano. Ni kuna green pass. Ona, so sijui kama inaweza kuniletea madhara, lakini watu wengi sana hii sindano wamedungwa, na inabidi kwa sababu ni sheria wameweka. Sasa ni sheria, naweza sema hiyo ni sheria sawa, na ukienda against sheria ambazo zimetungwa na hawa wanaitwa viongozi wetu ambao politicians. Hawa vigogo. Obviously lazima tuzifuate. Lakini kuna vitu zingine ambazo sasa ikifikia mahali kama hivi hapa. Alafu wao wenyewe tayari hawaziamini. Kwanza wenyewe haziamini, kwa sababu kama wewe unaweza taka kudungwa alafu unaambiwa kwamba utake responsibility ya hiyo kitu kwa sababu ni mara ya kwanza, sijui na nini. Una sign mwenyewe, yani mimi na sign, nikikufa ni sawa. Nikidhurika unapata. Kila mtu, watu wako na immune system tofauti. Shida iko hapo. Maana kila mtu iko tofauti, hujui ile sindano inaweza kukudhuru kiaina gani. So I don't know bwana, kuna stories zingine tutakoja tukipiga sana. Maanake wajua mimi waga nazunguka sana. Nazunguka, wajua habari za mitaa. Mimi sidhani kama umeshawahi kuona, nishafuatilizia sana. Bwana, tulikuwa London, tukawa Jamaica. Tumekuwa baadhi ya country nyingi sana. Tunazunguka habari za mitaa, tunapiga story na baadhi ya washikaji. So kama vipi, unajua habari za mitaa sisi ni kukuletea habari nzuri nzuri. So kaa hapo pembeni, subscribe kwenye channel yetu kama vipi King Twiddly. So unajua bwana, hebu tuambie, katika wale ambao pengine wameshasikiza mziki wako, ama pengine watu wengine hawajasikia mziki wako, ama una mashabiki wako, nataka kuambia nini baadaye? Wasubirie, kwa sababu niko na wasanii ambao nawasimamia sasa hivi. Ni venye yani sina pia huo muda. Alafu kuna kitu ambao mimi nilifanyiwa nilipokuwa music industry, naweza sema nilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa na push. Mziki wa Kenya. Maanake umetoa mangoma huku pia. Haya, huku siwezi hesabu kwa sababu najua kuna cultural differences kibao sana. So chenye ambacho sisi tunapenda Afrika, wazungu sicho wanachokipenda. So next time kama vipi from Italy. Bwana, sisi tunazunguka kila mahali. So habari za mitaa. Bwana, tukutane next time kama vipi, atukiwa ndani ya Milano hapa. King Twiddly, BMG. Yeah. Baby. Tayari umeshajua. I'll see you. Wazi.